nyinyi ndio kuamua ama ni yule mtu tunaambiwa ati ni yule mtu anaitwa nani? Ati anatuambia ati kuna mtu anaitwa whistleblower. Ati yeye ndiye anaamua nani ni kiongozi kwa Kenya. Mimi nauliza nyinyi. Nyinyi ndio mlipiga kura? Uchaguzi mlimaliza au mkumaliza? Mulichagua au mkuchagua? Si mulichagua MCA? Mukachagua women rep? Mukachagua mjumbe? Mukachagua governor? Mukachagua rais? Rais mulichagua ni nani? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasla? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana? Mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Tunaelewana jameni? Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kufirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Basi kama tumekubaliana, hebu niane kwa mkono wale wanasema tumekubaliana. Basi mjumbe wa hapa ni nani? Haya, nikishia ya kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa, mimi nitafanya kazi na yeye. Sawa sawa. Jambo la pili, hii mradi ambayo nimekuja hapa leo, hii ni mradi tulianzisha 2017. Si ni kweli? Na tulianzisha hii mradi kwa sababu tulidogo. Ni kweli ama si kweli? Sababu ardhi yenu imekuwa ndogo ndogo. Mimi nimemwambia huyu gavana wenu Simba. Ndio. Apangane na mimi. Sawa. Apangane na mimi ili hapa kwenu, kwa zile towns kubwa, town kama Keroka, town kama Masimba, town kama Kisii, kule Bonchari mpaka kule South Mugirango kule kwa kina Usuru, hiyo hapa Kisii tunataka tujenge nyumba 10,000 kwa awamu yetu ya kwanza, na tayari nimekubaliana na nyinyi ya kwamba hizo nyumba 10,000 nitarudi hapa in the next 90 days, nitarudi hapa kuanzisha rasmi phase 1 ya nyumba 10,000 ya hapa Kisii, ndio tusaidiane kupunguza ile ile mashamba yenu mnakatakata, tuwasaidie kujenga manyumba so that we can eliminate land fragmentation in Kisii that is threatening this county to be a slum. We want to ensure that our housing program, which we are going to begin in the next 90 days, in fact tuko tayari na advertisement ya kwanza ya Kisii County, and I will come back here to launch that program kwa sababu tunataka Kisii ipige hatua ya kwenda mbele.